Nyanyua mkono wako wa kulia juu mbele za Bwana kwa unyenyekevu kabisa, ukitambua kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa na nguvu zake, ukitambua kwamba tuko mbele za Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Funika macho yako, sema: Roho Mtakatifu, asante Bwana kwa nafasi hii ambayo umenipa. Umenipendelea, umenipendelea, umenipendelea. Uhai huu nilio nao umenipendelea. Siwezi kujivuna kwa lolote, wewe umenipendelea. Hata kama napitia nyakati ngumu, lakini umenipendelea. Umenitia nguvu, umenileta tena kwenye semina hii. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Nisaidie Bwana, nipate kuelewa na neno lako, yaguse maisha yangu. Sema nami Bwana, jioni ya leo, ukayageuze maisha yangu tena, katika jina la Yesu. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utayari wako. Roho Mtakatifu, wewe uko tayari kunisaidia tena. Niwezeshe Bwana, nisiondoke hapa bila kukutana na wewe, nisiondoke hapa bila kuhudumiwa na wewe. Jioni hii ya leo ni jioni yangu, ni jioni yangu, ni jioni ya muujiza, ni jioni ya maajabu, ni jioni ya muujiza, ni jioni ya maajabu, ni jioni ya muujiza, ni jioni ya maajabu, ni jioni ya mguso mpya kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Kama uko tayari kuguswa na Roho Mtakatifu, sema amen. Kama uko tayari kuhudumiwa, sema amen. Kama uko tayari kuhudumiwa, sema amen. Sema kwa kinywa chako, niko tayari Bwana. Sema tena, niko tayari Bwana. Sema niko tayari Roho Mtakatifu. Sema niko tayari Roho Mtakatifu. Sema niko tayari Roho Mtakatifu. Sema amen. My Lord, my Lord, kuhuishwa uwezo, kuhuishwa uwezo wako wa kihekima na kiakili katika nyakati zinazobadilika. Kuhuisha uwezo wako wa kihekima na kiakili katika nyakati zinazobadilika. Kuhuisha uwezo wako wa kihekima na kiakili katika nyakati zinazobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka haraka. Inawezekana leo ni siku yako ya kwanza, au jana ilikuwa siku yako ya kwanza. Naomba unisikilize kwa haraka haraka, angalau upate kitu fulani. Uwezo, neno uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa.
Uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Wakolosai 1:9 mpaka 11. Utaona mahali pale Paulo akiandika, tangu tuliposikia hatuachi kufanya dua, sala pamoja na maombi, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda mema katika kila kazi. Manake tukizaa matunda mema kwenye kazi. Lakini anasema mstari wa 11 wa msingi, anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Kwa hiyo gundua, hawawezi kufanya inavyotakiwa, ni mpaka wawezeshwe kwa uwezo wote. Lile neno mkiwezeshwa, maana yake hamwezi wenyewe. Lile neno mkiwezeshwa, maana yake hamwezi wenyewe. Hamwezi wenyewe. Na ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 6 mstari wa 8 unasema, naye Stefano akijaa neema na uwezo, akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya ishara na maajabu katikati ya watu. Kilichokuwa kinamsababisha afanye ishara na maajabu katikati ya watu ni ule uwezo ulioko ndani yake. Kwa hiyo uwezo ni nguvu iliyoko ndani inayokuwezesha kutenda au kufanya jambo inavyotakiwa. Maana ya pili, uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani. Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani, na si tu katika ulimwengu wa roho, mpaka kwenye wa mwili. Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani. Na ndio maana unaposoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 1 mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani mbele za Mungu, lakini na mbele za watu. Kwa hiyo huwezi kuwa na identity, huwezi kuwa na utambulisho, iwe ni utambulisho wa kimamlaka au wa kinafasi au wa kicheo au wa kisifa au wa kitabia, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, unamwona Moses, Musa, wakati ule ndugu zake Miriam na Haruni wanamsema vibaya, maandiko yanasema Mungu alisikia wakiwa wanamsema vibaya, akaja kutatua ile kesi. Wakati anatatua kesi, kwa sababu walikuwa wanasema mbona na sisi ni manabii, mbona na sisi ni watumishi. Ina maana Mungu anaongea na Musa peke yake. Tena hawakuishia kumsema kwa ajili ya hilo, lakini walimsema mpaka juu ya mwanamke aliyemwoa. Lakini Mungu alipokuja akawaambia, akiwepo nabii katikati yenu nitaongea naye kwa ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Alafu akasema, kwa kuwa yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu. Lile neno mwaminifu, anatajwa sifa aliyo nayo, haiba ya Musa mbele za Mungu, anatajwa tabia ya Musa mbele za Mungu.
Kinachomtofautisha Musa na ninyi ni uaminifu wake juu ya nyumba yangu. Anasema yeye nitaongea naye mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Lakini hawa wengine wote, alafu anawaambia, kwa nini hamkuogopa kumsema mtumishi wangu Musa? Kwa hiyo anazungumza uaminifu as an identity. Kilichomfanya Musa awe na utambulisho wa kitabia na sifa ya uaminifu ni ule uwezo wa kutunza na maelekezo ambayo Mungu alikuwa akimpa. Kwa sababu Mungu anaweza akaongea na wewe, lakini unahitaji uwezo wa kutunza maelekezo na kuenenda sawasawa na Mungu anavyosema. Sio rahisi, lazima uwe na uwezo utakaokuwezesha. Kwa hiyo uwezo ni nguvu inayokufanya uwe na utambulisho fulani mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho, lakini na mbele za ulimwengu. Maana nyingine ya tatu, uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Kwa lugha nyingine, no ability, no results. Hakuna uwezo, hakuna matokeo. No power, no results. Hakuna nguvu, hakuna matokeo. Kwa hiyo uwezo ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kuleta matokeo, au ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Mwalimu, unaongea nini? Sikiliza. Kuna vitu ukimwomba Mungu akupe, Mungu haleti. Anachofanya, anaweka uwezo wa kusababisha hivyo vitokee. Kwa hiyo kuna aina ya vitu havijatokea kwenye maisha yako, sio kwa sababu Mungu hataki uwe navyo, ila kwa sababu kuna uwezo unaotakiwa kuzaa hivyo vitu vitokee, haupo. Ndio maana wale ambao ni waombaji kanisani watagundua kuna aina ya waombaji wanaitwa waombaji wazaaji. Mkikaa kwenye kanisa mkakosa waombaji wanaoitwa waombaji wazaaji, wanazaa nini? Wanazaa vitu vya Mungu. Waombaji wa namna hii Mungu anawapa kama utungu ndani yao, wanakuwa kama mwanamke mwenye mimba. Wanapoona ndani ya kanisa lao watu wanaabudu, wanacheza, wanafurahi, lakini utukufu wa Mungu umepungua, ndani yao kuna ugua, kunakuwa kama utungu ndani, kunakuwa kama utungu. Wakati watu wengine wanafurahia tu, tulikuwa ibadani, mwingine analia machozi. Kuna kitu amebebeshwa, lazima kizaliwe kwa njia ya maombi. Ndio maana kuna waombaji wazaaji, kuna waombaji walinzi. Mnafahamu hiyo? Waombaji wazaaji, lakini kuna waombaji walinzi. Waombaji wazaaji sio waombaji wanaoomba kukamilisha ratiba, ni waombaji ambao wanaomba mpaka kile Mungu alichotaka kizaliwe kinazaliwa kwenye eneo walioko. Hawa ndio huwa wana change atmosphere. Hawa ndio wanabadilisha hali ya hewa. Hawa ndio huwa wanavibadilisha vitu, wanasababisha mahali pakame pawe kijani kibichi, wanasababisha mahali pakame pawepo mito ya maji. Waebrania 11 mstari wa 11. Unisikilize kwa makini. Kuna vitu ili uwe navyo, kuna uwezo unahitaji ndani yako.
Waebrania 11 mstari wa 11, maandiko yanasema wazi pale, yanasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Angalia hiyo sentensi, alipokuwa amepita wakati wake. Maana yake nyakati zimebadilika. Kuna nyakati alikuwepo akiwa ni msichana, angeweza kupata mimba akazaa mtoto, lakini nyakati zimebadilika. Yuko kwenye nyakati ambazo kile anachokihitaji hakiwezi kutokea, lakini maandiko yanasema kwa imani Sara hakupokea mtoto, bali alipokea uwezo. Hakupokea mtoto, bali alipokea uwezo. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Mungu aliweka uwezo. Ule uwezo ulipoingia ndani, ukaenda kufinyanga kizazi kilichokufa cha huyu bibi anaitwa Sara. Wakati wake ulishapita, lakini ule uwezo uliweza kurejesha kitu ambacho kilishapita kwenye wakati wake. Ndio maana vitu vyote vinaweza kupita na wakati, lakini saa Mungu anapoingilia kati, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba nyakati, hata vile vitu ambavyo muda wake ulipita huwa ana uwezo wa kuvirejesha. Ndio maana nikakwambia kuhuisha uwezo wako wa kihekima na kiakili katika nyakati zinazobadilika. Nyakati zilikuwa zimebadilika. Ndio maana anasema wakati wake ulikuwa umepita. Umewahi kuona Mungu anakuletea wazo, alafu ukishirikisha mtu anakuambia labda kama ungerudi uwe kijana ili wazo lingekufaa? Mwesikia? Na saa nyingine hata kama hujashirikisha mtu, unamwona baba akiwa amepokea wazo kutoka kwa Mungu, wazo la kufanya kitu fulani, alafu anakaa peke yake anasema yani ningerudi kuwa kijana ili wazo lingenifasa. Anasahau aliyempa wazo anajua kabisa we ni mzee, lakini kakupa. Na kama ni yeye amekupa, maana yake anao uwezo ambao ukiupokea kutoka kwake kwenye uzee wako huo huo, ilo wazo litatokea. Haleluya, haleluya. Ilo wazo linaweza kutokea. Ndio maana unaposoma maandiko, wakati wake ulikuwa umepita. Ulikuwa umepita, lakini ule uwezo ulisababisha apate mimba. Mwaikona mtu amefanya kazi miaka mingi, amepigana miaka mingi, sasa umri umeenda, ni mzee sasa, anasema yani Mungu angenirudisha kwenye ujana, yamkini ningeweza kufanya hiki na hiki, ningekuwa na mimi na uchumi mzuri sana. Afu akiwa kwenye uzee huo huo, kuna wazo Mungu anampa, na akijitazama nguvu zake zimechoka, hawezi kukimbizana, lakini Mungu anampa wazo. Mungu aliyempa wazo anajua kabisa vizuri kwamba wewe ni mzee, anajua na udhaifu wako, anajua na mapungufu yako, anajua na namna ambavyo hata saa nyingine ukikaa hivi usingizi unakujia tu, ni mchana unajikuta unalalalala. Anajua na namna ambavyo mifupa yako inauma, anajua na namna ambavyo huwezi kuongea, anajua namna ambavyo huwezi kupanga mipango, anajua. Lakini huyu Mungu anayejua madhaifu yote hayo kaleta wazo. Na kama ameleta wazo, unaelewa maana yake? Maana yake anao uwezo ambao atauachilia ndani yako ili kuhakikisha kile ambacho ameleta hilo wazo kinatokea kwenye maisha yako. Mungu hawezi kuleta wazo asilete nguvu ya kulizaa hilo wazo litokee. Labda wewe ukatae, Mungu hata kulazimisha ukigoma, lakini ukiwa tayari
Haijalishi una udhaifu kiasi gani, haijalishi una mapungufu kiasi gani, haijalishi unajionaje, watu wanakuonaje, wanaokuzunguka wanakuonaje, umezaliwa familia gani, umepitia nini, lakini aliyeleta wazo, he is above all. Yeye yuko juu ya yote. Aliyeleta wazo ataleta na nguvu ya kuzaa hicho alicholeta. Na ndio maana uwezo ni nguvu iliyo ndani ya mtu inaoleta matokeo. Unahitaji maisha yako yawe na matokeo, unahitaji kuwa na uwezo wa kimungu. Sasa angalia, tunazungumza, nilikupa mifano mingi, lakini tunazungumza uwezo wa kihekima na uwezo wa kiakili. Sasa nini kinakuwa kimetokea kama mimi nimeokoka na uwezo huu mwingine nilikwambia unazaliwa nao tangu tumboni? Angalia mtu kama Yeremia, Biblia inasema nalikujua tangu tumboni. Kabla hujawekwa tumboni, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alafu anasema nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Nimekufanya kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Huyu kijana anayeambiwa amezaliwa akiwa na fikra za kuwa kuhani, kwa sababu baba yake alikuwa kuhani, kuhani Hiliki. Amezaliwa na hizo fikra. Watu wa Mungu, ukikaa kwenye neno, ukiwa unasikia neno, usihamishe mawazo. Unanielewa ninachosema? Kwa sababu ninapozungumza hapa, Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kukiconnect ndani yako. Kwa unapokuwa umekaa, concentrate, focus, zingatia. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Sasa nilikwambia uwezo wa kihekima na uwezo wa kiakili. Siwezi kurudi kwenye zile tafsiri. Na nikakwambia ukikosa hekima, ukikosa na akili, kuna vitu vingi utakumekosa kwenye maisha. Kuna vitu vingi sana. Na unajua, ngoja nikwambie, Mungu asipo inspire, asipoivuvia, nikisema kuinspire maana yake kuivuvia, au asipotia nuru akili zako, kwa sababu dhambi ilipoingia duniani iliathiri mpaka uwezo wa kiakili wa mwanadamu. Kwa mtu anapookolewa, moja ya kitu pia kinatakiwa kutiwa nuru, kuwa transformed, kubadilika, kugeuzwa, ni akili, fikra, mawazo. Ukiokoka rohoni, akili zako, mawazo yako, fikra zisipotiwa nuru, maana yake umemkataa Mungu kwenye fahamu zako. Kwa sababu kama fahamu zako hazitapokea taarifa mpya, divine, taarifa za kiungu, hazitapokea. Kwa sababu akili ili iweze kuchakata inahitaji taarifa zilizotoka kwenye ufahamu. Narudia tena, ili akili yako iweze kuchakata inahitaji taarifa zilizotoka kwenye ufahamu. Ndio maana ukilielewa hili, utachunga sana mambo unayoyapa nafasi kwenye ufahamu wako. Utachunga sana mambo unayoyaruhusu kwenye mawazo yako. Ndio maana ukisoma maandiko sasa, na kurudisha kiroho, naona unaanza kuelewa, na kurudisha kiroho. Ukisoma maandiko, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Paulo anapomwambia Timotheo, yafahamu sana haya nisemayo, nikwambiayo. Lile neno yafahamu sana, anazungumza ufahamu. Ni sawa na kusema yaelewe, ni sawa na kusema yatie kwenye ufahamu wako. Haya ni kuambiayo sio ya kwangu, ni ya Mungu. Paulo ni kama anamweleza, haya ni kuambiayo ni ya Mungu, yatie kwenye ufahamu wako.
Ukiyatia kwenye ufahamu wako, haya yataenda kwenye akili zako. Kwa hiyo Mungu atakupa akili katika mambo yote. Maana yake ni kama hutayafahamu, Mungu hawezi kukupa akili. Maana yake kwa lugha nyingine, haya ninayokuambia yakiingia ndani yako yatabadilisha akili yako, upokee akili ya Mungu yenye kuyafanya mambo yote. Ndicho anachomwambia Timotheo. Lakini anasema, mwalimu, unaongea vitu gani? Angalia Walumi. Yani kuonyesha Walumi. Malize hapa, tuingie sasa kwenye maombi. Walumi. Nisikilize mtu wa Mungu. Walumi ile sura ya kwanza. Umeiona Walumi? Hawa ni watu wameokoka, wako Lumi. Kanisa la Lumi hawa wanaandikiwa walaka. Unisikilize mtu wa Mungu. Na huu walaka huu alioandika kwa Walumi, Paulo huoni akitoa komandi. Kwenye walaka huu anafanya kitu kinaitwa dialogue, kwa sababu hakuwa na mamlaka kamili juu ya kanisa la Rumi. Kwa anafanya dialogue, yani anatoa hoja zenye nguvu. Na ndio maana unaona maeneo mengine anasema ninawasihi, maana yake ninawaomba. Huoni kwa Wagalatia akisema ninawaomba. Kwa Wagalatia anatoa oda, kwa Waefeso anatoa oda, lakini kwa Walumi anawaomba. Ndio maana unaona ameandika kwa mfumo wa dialogue, anatoa hoja. Dialogue maana yake anasema pande zote mbili. Haya, Walumi 1 mstari ule wa 28. Umeona wa 28? Umeona wa 28? Anasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sema walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hawajakataa kuwa na Mungu kwenye roho zao, kwenye fahamu zao. Kuokoka, wameokoka hawa, wananena kwa lugha hawa, wako kanisani, lakini kwenye fahamu zao wamekataa kuwa na nani? Kuwa na Mungu. Unajua, ukisoma hili neno kukataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zako, manake umekataa elimu ya Mungu kwenye fahamu zako, umekataa neno lake kwenye fahamu zako. Unanisikia anachosema? Umekataa elimu yake kwenye fahamu zako, kwa sababu neno lake ndiyo Mungu mwenyewe. Elimu yake inamfunua Mungu mwenyewe. Kwa ukikataa elimu yake, ukikataa neno lake, umemkataa Mungu kwenye fahamu zako. Sasa anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate nini? Aliwaacha wafuate nini? Akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Maana yake hawa ni wapendwa, kuna maisha yanawapasa, kuna vitu vinawapasa kufanya, lakini kwa kuwa Mungu hajakaa kwenye akili zao, kwenye fahamu zao, akili zile zinachakata mambo mabaya yaliyoko kwenye fahamu zao. Kwa hiyo zile akili zimeharibika. Mungu akikosekana kwenye ufahamu, akili yako haiwezi kuwa salama. Anasema aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Hao wameokoka, watu wa Mungu. Ukiokoka, ukimwamini Mungu, sikiliza, ndio maana nakufundisha hekima na akili. Ukimwamini Mungu, kuna standard ya maisha ya mtu aliyemwamini Mungu, kwa sababu maisha yako kiroho, kiuchumi, kifamilia, vyote vinatakiwa vimtukuze Mungu. Watu wakiona uchumi wako waseme Mungu anabariki. Watu wakiona afya yako waseme Mungu anabariki. Watu wakiona familia yako waseme huyu Mungu ni mzuri. Sasa hivi vitu havitokei tu, ni standard, ni viwango vya kimungu.
Na ndio maana ukikuta vitu viko shagala bagara, alafu umetulia tu unasema naelekea Kanaani, una shida, una tatizo. Sijui unanielewa? Ngoja nikueleze hii injili ngumu. Umaskini ni mbaya kama uchawi. Ukiwa maskini usijitofautishe sana na mchawi. Ampendaki kusikia hii. Ngoja niongee kwa mzigo sana. Tazame jirani yako usoni, mwambie umaskini ni mbaya kama uchawi. Yaani ukiwa maskini huna tofauti na anayekula nyama za watu. Kwa sababu usipoukasirikia hivyo, usipouchukulia hivyo, hautoki hapo. Nani ambaye amejaa manunguniko na lawama ya kumlaumu Mungu kati ya tajiri na maskini? Na kuuliza, kati ya tajiri na maskini nani amejaa lawama, manunguniko? Nani mbea, muongo, mwenye chuki? Hata akiona tu mtu amevaa vizuri akapita akasema se, akuifuna. Anajivuna. Unaelewa nini kinachomfanya hivyo? Masikini. Umaskini ni mbaya tena ulivyo, unakuchagulia na marafiki masikini. Kwa sababu ukikaa na watu wanaofikiri tofauti, umaskini unakufanya uwe na hasira. Kwa sababu atakuuliza unajishughulisha na nini, unaambia tusiongelee hayo. Kwa nini hutaki kuongelea? Fikra za kimaskini. Unasikia tu, yani watu wengine, ndio maana sipendagi kutembea nao. Yaani watu wanaojiona wamefanikiwa hao, wali na matingo, wako na vibuli hivi. Kwa hiyo yaani mimi rafiki yangu fulani ndio pete na kidole, kumbe maskini wamekutana. Wanasema pete na kidole. Bwana asifiwe. Si mnanielewa ninachosema? Unaangalia unasema nampenda sana rafiki yako, kuchunguza uone. Utakuta kuna vitabia fulani vya kimaskini mnafanana. Mnafanana. Sasa wewe una milioni 10, unapenda kukaa tu na watu wenye milioni 5, milioni 10, uji kutoka kwenye milioni 10. Niamini ninachokwambia. Kwa sababu mna vitabia wote vya kimaskini wa milioni 10. Kwa sababu milioni 10 sio utajiri, au milioni 20 ni umaskini. Sasa huyu ambaye ana laki 5 tumuitaje? Siwasemi mimi nyinyi, na wasema wale ambao wananifuatilia. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa ninachosema? Umaskini ni mbaya. Katika nyakati zinazobadilika, kati ya watu wengi wanaweza wakaikosa mbingu kwa urahisi ni maskini. Kwa sababu watu wanaoongoza kufanya dhambi nyingi mbaya za umaskini. Kama nafikiri nakutania, ukitafuta wadada wengi wanaojiuza, wengi wanajiuza kwa sababu hawana hela za kulisha watoto wao. Mmenielewa? Nasema mmenielewa. Mmenielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji akili na hekima ya kutoa hapo. Unahitaji uwezo. Sasa nisikilize haya, tuombe ili tuombe. Mwalimu, kwa nini unasisitiza sana uwezo? Andika haya, sitaelezea sana, naweza kuyaelezea kesho. Uwezo wa kimungu ndani yako unakusaidia nini? Cha kwanza, unakupa kutawala. Uwezo wa kihekima na kiakili nikiwa nao una faida gani? Cha kwanza, unakupa kutawala na kumiliki kwenye eneo lolote la maisha yako.
maisha yako ya kiroho. Kama ni kwenye eneo la kiuchumi, Mungu akikupa uwezo utatawala na kumiliki. Na unasema, mwalimu, nitajuaje kama sasa nina uwezo wa kutawala na kumiliki? Angalia, utakuwa unakusukuma chochote unachokifanya kitawale kwenye yale mazingira. Yaani kile unachokifanya kiwe na nguvu ya kutawala kwenye lile eneo. Lakini jambo la pili, uwezo wa kihekima na kiakili. Hiyo kwenye kutawala, andika Mwanzo 41:37 mpaka 40. Jambo la pili, uwezo wa kihekima na kiakili unakuwezesha kutekeleza wazo la Mungu ambalo ndani yake limebeba kusudi. Sasa wazo la Mungu linaweza kuwa wazo la kibiashara, linaweza kuwa wazo la kifamilia. Mungu analeta wazo. Sasa uwezo unakusaidia kutekeleza wazo la Mungu, kusudi au mpango au maagizo ambayo Mungu ameyaweka. Mungu anaweza akakuletea wazo la kampuni kwa ajili ya utukufu wake, lakini kulitekeleza ili wazo kunahitaji uwezo ndani yako. Andika Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka wa 35. Hawa wote unaona walijazwa nguvu ya hekima na akili. Miandiko haya ninaokusomea yote hao walijaza nguvu ya hekima na nini? Na akili. Kwenye Mwanzo pale ni Yusufu. Hapa kwenye Kutoka utawaona wale wakina Eliazeri. Utaona walijazwa nguvu ya hekima na akili. Nimesema Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35. Mwanzo hamjaandika. Mwanzo 41:37 hadi 40. Mwanzo 41:37 hadi 40. Lakini jambo la tatu, uwezo wa kiakili na kihekima unakupa kufanya maamuzi sahihi. Mfano unauona wa Suleiman, maamuzi sahihi. Unaona mfano wa Suleiman, na nilikutajia jana. Mfano wa Suleiman kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Unaweza kuanza kusoma mstari wa 4 mpaka wa 28 na ukasoma. Hasa ule wa 28 ndio unaoonyesha alivyofanya maamuzi sahihi mpaka Israeli wote wakamwogopa kwa sababu ya uwezo wa kihekima. Lakini jambo la 4, uwezo wa kihekima na kiakili unakusaidia kuzijua nyakati na kuyajua uyapasayo kutenda ndani ya nyakati. Kwa mfano ukiuliza, na Wakristo wengi ndio wazembe sana hapa, inaniuma sana. Ukiuliza kwenye mabadiliko ya dunia ya sasa, vipaumbele ni vipi? Kama unataka kufanya business na unataka kuwekeza, vipaumbele ni vipi kwenye dunia hii ya sasa? Muulize jirani yako, vipaumbele ni vipi? Anasemaje? Unaona hapo yuko empty, yani hajui, hafahamu. Anachojua ni kwamba mimi bwana, usilete mchezo, mimi pale bwana, mimi nafanya biashara, nina duka la vitu vya ndani nauza, kwa hiyo napata hela ya kula na kulala na kutoa zaka fungu la 10. Kwisha. Lakini hajui vipaumbele. Kwa sababu usipojua vipaumbele, dunia inahitaji nini, unawezaje kufanya business? Unawezaje kufanya biashara? Kwa sababu sisemi ndio utaanza sasa, lakini lazima uwe na picha mbele. Wakati unafanya kidogo ulichonacho sasa, huku unajua dunia inakokwenda, alafu unakuna tafuta majawabu kwamba kuna mahali tutafika, watu watakuwa wanahitaji hiki, Mungu nisaidie. Kabla hatujafika hapo, niwezeshe niwe nimekuwa kiuchumi, ili niwekeze kwenye eneo fulani ambalo watu watakuwa na shida nalo. Sasa hata ukiomba Mungu niinue, akuinue uwekeze kwa ajili ya nini?
Muulize jirani yako, haya Mungu anataka akuinue akupe milioni 500, utaenda kuwekeza kwa ajili ya nini? Utasikia anaenda kununua mashamba na tanunua eka zote kule za afu eka 2 alizonazo anashindwa kuzitunza, akanunua eka 200. Kuna mtu ananielewa? Uwezo wa kujua nyakati na vitu vilivyobebwa kwenye nyakati. Hii unaiona kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Lakini jambo lingine, uwezo wa kupambanua mema na mabaya yaliyoko ndani ya mawazo. Kwa sababu moja ya kitu watu wamekwama hata hapa, mawazo yanapoachilia, ule uwezo wa kupambanua mema na mabaya yaliyoko ndani ya mawazo hauna. Kwa sababu kila wazo hata likiwa zuri, ndani yake limebeba uzuri, lakini limebeba pia ubaya, ambao ubaya huo unaweza kuwa upinzani, ubaya huo unaweza kuwa vita. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa ninachosema? Unaona, ninapozungumza hivi, kanisa achangamka, amka. Nyakati zimebadilika. Changamka, amka. Sijui unanielewa? Kuna mazingira yanaweza kuathiri. Ndio maana rafiki yangu mmoja alikuwa anashangaa tukimwita kwenye kongamano pale Mbeya, tunatafuta hoteli. Tena yeye anapenda kuja na mke wake. Namwambia nikifika pale kwenye hoteli nasema nataka chumba chenye gharama kubwa ambacho kila kitu kiko ndani. Afu tunamweka yule mtumishi wa Mungu. Siku moja wakati anaondoka tena kongamano la mwisho, akasema, mwalimu, hakuna mahali natokaga na mawazo mapya kama nikija kwenye kongamano lenu. Nikasema tayari anapata wazo jipya. Kwa nini? Sio kwenye madhabahu anapohubiri, standardi tulizomchukulia na kumweka. Kwa hiyo akisimama madhabahuni hafanyi mchezo, anatoa kila kitu ambacho Mungu amempa, kwa sababu sisi tumeweka standardi za kifalme. Wangapi wananielewa ninachosema? Hatumweki ili apate anasa, hapana. Tunamwekea standardi ambazo ye mwenyewe akia kule anaona ana deni moyoni, hawezi kukaa akafanya mchezo. Haleluya, haleluya. Wangapi wamenielewa nilichosema? Kupambanua mema na mabaya. Alafu sasa nataka tuende kwenye maombi. Mwambie jirani yako, tunaenda kwenye maombi. Tunaenda kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swali ni hili tunapoenda kwenye maombi. Hasa mwalimu, kama uwezo Mungu ameweka ndani, nimeokoka. Kwa sababu mtu akishaokoka anampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio inaitwa hekima ya Mungu. Ukimpokea Yesu Kristo ndio hekima ya nani? Lakini ukimpokea Yesu, maandiko yanasema hazina za hekima na maarifa zimesitirika ndani yake. Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 3, ambaye ndani yake zimesitirika hazina zote za hekima na maarifa. Maana yake Yesu amebeba, yuko full of wisdom and knowledge, yani amejaa maarifa na hekima. Kwa hiyo unapompokea, maana yake umepokea hekima na maarifa vilivyojaa ndani yake. Sasa swali linakuja, wewe umempokea Yesu, una kiwango gani cha akili na hekima? Unasema, mwalimu, hekima ina kiwango. Ndio maana nasema hekima inaweza kupungua. Sasa tunapoenda kuomba, hebu ya cheki maisha yenu na familia yenu. Kitu gani kimetokea? Jana nilikwambia uwezo huu wa kiakili na hekima unaweza kuzuiwa, na vitu vinavyozuia uwezo huu, kuzuia au kuharibu au kuondoa, nikasema cha kwanza ni uovu. Umekumbuka tukasoma kwa Gideon. Lakini cha pili nikasema ni nini? Nikasema misingi ya kimadhabahu za giza. Sio madhabahu, misingi iliyojengwa kimadhabahu za giza.
Kwa sababu misingi ya kimadhabahu huwa inatengeneza kitu kinaitwa system, na hiyo system inaitwa evil system, yaani mfumo wa kiuovu, mfumo wa uovu, mfumo. Ukisikia msingi wa kimadhabahu inatengeneza mfumo. Kwa hiyo misingi ya kimadhabahu ya giza inaweza kukuhamisha, kukuzuia wewe usipokee uwezo, au uwezo ulioko ndani yako ukaharibika. Ndio maana watu wengi wamezaliwa kwenye familia hawajafanya chochote, lakini uwezo ulioko ndani yao umetekwa wengine. Mwalimu, unaongea nini? Nataka nimalizie kwa kusema mfano huu. Unaona kitabu cha Luka 8 mstari wa 26 hadi 39. Mimi sikusomei sana, na kusomea tu ule mstari wa 35 hadi 39. Luka 8 mstari wa 35 hadi 39. Mnamalizia hapo, tuombe watu wa Mungu, kwa sababu neno unapolisikia ndilo linalokusaidia. Namalizia hapo, tuombe. Andika Luka 8 mstari wa 35 hadi 39. Unasemaje? Luka 8 mstari wa 35 hadi 39 unasema hivi. Unasema 35 hadi 39 unasema, na jamii ya watu wote wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akahubiri katika mji wote yaliyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Ngoja nirudi hapa vizuri uweze kuelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari ule wa 35. Nimeanza mimi kusoma wa 37, si ndio? 35 unasema, watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Sifikiri Biblia ilitaja tu maneno hayo. Hawa ndugu wametoka mji mzima, wameenda wakamkuta yule aliyeteswa na mapepo, aliyekuwa kichaa, anafungwa na minyororo. Wanasema hivi, amekaa miguuni pa Yesu, alafu ana nini? Ana akili zake. Maana yake kabla ya kukutana na Yesu akili zake hazikuwepo. Kitu gani kiliondoa akili zake? Maana yake ule uwezo wa kiakili. Ngoja nikuonyeshe huyu mtu ambaye Yesu alimfungua alikuwa na vitu vingapi. Kwanza alikuwa na akili zake. Alafu pili alikuwa na kipawa cha uinjilisti. Ndio maana Yesu alipomfungua huyu ndugu akaomba, nifuatane na wewe. Ukiangalia lile neno nifuatane na wewe, maana yake ni kama anamwambia Yesu, na mimi nataka nikufuate, niwe nafanya unachofanya. Sasa maandiko yanasema Yesu kwa kuwa aliuona ule uwezo, angalia, anasema hivi, rudi ukahubiri. Rudi ukahubiri. Kuhubiri maana yake katangaze habari njema. Akahubiri, alirudi akahubiri mji mzima. Lakini huyu anayeonekana mhubiri, siku chache zilizopita alikuwa ni mtu ambaye hana akili zake. Uwezo wake ulikuwa umefungwa na mapepo yaliyoko kwenye ile nchi ya Wagerasi. Umefungwa. Kwa unaweza kuwa una struggle, unapambana, mbona vitu havitokei? Kumbe uwezo wako umefanya nini? Umefungwa. Uwezo unaweza kufungwa watu. Na unapomalizia andika hivi, uwezo wa kiakili na kihekima unaweza kutiwa giza. Sema kutiwa giza. Hekima ikitiwa giza haiitwi hekima ya Mungu, inaitwa hekima ya shetani.
Mwalimu, nitajuaje kama nina hekima ya dunia hii, nina hekima yenye tabia za binadamu, alafu hekima ya Mungu sina? Angalia, ukishakuwa na hekima ya kishetani, hata kama umeokoka, utakuwa ni mtu unayechukia wengine, una fitina, unakuwa mgomvi, usiyependa suluhu. Ndivyo inavyosema kwenye Yakobo 3 kuanzia ule mstari wa 13 hadi wa 17. Kwa hekima ikitiwa giza inageuka, haiwi hekima ya Mungu, inakuwa hekima ya giza, hekima ya kishetani. Akili pia zinaweza kutiwa giza. Zikitiwa giza, unakuwa umeokoka, unafanya mambo ya ubatili. Unaweza ukawa mtumishi kabisa, lakini muuni, kwa sababu akili zimetiwa giza. Mandarabasha. Akili ikitiwa giza haioni opportunity. Kwa mfano, akili ikitiwa giza kwenye eneo la uchumi, huoni fursa. Wenzako wanakuambia tunaona fursa, unasema mimi sioni chochote, sioni chochote. Na saa nyingine ukija kuona, kama umelazwa usingizi wa kiroho, siku ukija kuona ni wenzako wamefanikiwa, ndio unasema yani kumbe ilikuwa ni fursa. Alafu wenzako wanasema hiyo fursa imeisha. Unakumbuka kipindi fulani maparachichi wakati yanalimwa, kipindi kile watu wanakuja na briefcase. Yani walokole mpaka walipoona briefcase zinakuja na hela, ndio wakasema wow, naenda kukata miti na panda maparachichi. Wamepanda maparachichi, mabriefcase yakaondoka, kwa sababu fursa ina muda.